Tarajia muda mfupi ujao, inshallah, nitakuwa rais wa Zanzibar. Naam. Unatarajia siku moja utakuja kuwa rais wa Zanzibar? Tena simbali. Natarajia muda mfupi ujao, inshallah, nitakuwa rais wa Zanzibar. Naam. Unatarajia siku moja utakuja kuwa rais wa Zanzibar? Tena simbali. Natarajia muda mfupi ujao, inshallah, nitakuwa rais wa Zanzibar. Naam.